Zaidi ya 85% ya watu wanaoishi na ulemavu ndani ya mji wa Beni wanaishi bila kazi. Hiyo ni matokeo ya utafiti iliyoendeshwa na shirika inayohusika na kutetea haki ya walemavu AISHEP, inayoongozwa na Bibi Hortense Maliro. Matokeo hayo ni hali mbaya ya haki ya walemavu mjini Beni iliyoonyeshwa mbele ya waandishi wa habari hii tarehe 5 Aprili mwaka huu. Hali hiyo ni katika sekta mbalimbali kama vile ya afya, elimu, kama vile wameeleza Bibi Mediatrice Kamuha, Gilson Katumbano, pia Ombeni Ngango. Hii enquete ilikuwa ni kuhusu walemavu, watu wenye kuwa na ulemavu, je, wanakamatiwa namna gani ndani ya jamii? Je, wanakuwa vizuri? Ni kusema hakuna shida fulani ambazo wanapitia, wanakutanana nazo ndani ya maisha yao ya kila siku. Na kupitia hii enquete ambayo tumemaliza, imeonekana kama kabisa watu walemavu wameachiliwa sana, na wengi wanajua kama wanakuwa na haki zao mbalimbali, lakini hawajui namna gani wanaweza kupiganisha ili waweze kupata suluhisho mbalimbali kuhusu haki zao, na waweze kujua namna gani ya kuzipigania ili watu waweze kujua kama nao wanakuwa na haki kama wengine. Jamii nzima na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipekee, wote wanapaswa kufahamu kama mlemavu anayekuwa ndani ya mji wa Beni na hata ndani ya teritwari ya Beni, wote wanakuwa na haja ya kuwa sekuri, kupata sekuri mbalimbali kwa shida ambazo zinawakumba, na watakapokuwa wamepata hizo sekuri mbalimbali, itakuwa imekuwa kama vile msaada ambao walemavu wa Beni watakuwa wamefurahia kwa kifupi. Ni vyema tujulishe ya kwamba utafiti huyo umezaminiwa na shirika CBN.